mali tumefika. Ubarikio ni mwingi sana kutoka kwa chama leaders siku ya leo bana, ambao siku kwa sana siku ya Pasaka. Tumesha kuwa sana ambao linafanyika katika uwanja huu. Au somana Alex sasa ameandaa tamasha ambalo limekutanisha wasanii mbalimbali wa kutoka kutoka ndani pamoja na nje ya nchi. Kuna majina makubwa sana ambayo yanapatikana Tanzania, lakini pia majina makubwa ambayo yalivipa kutoka nje ya Tanzania, nchi kama Kongo, Rwanda, Kenya na nchi zingine tofauti ambazo zinafanya vizuri katika muziki wa gospel. Sasa timu ya Hilly Gospel inashirikiana na timu ya Extension kwa pamoja kuweza kufahamu mambo yanakwendaje leo hapa, moto utakaoacha ndani hapa, lakini pia vile vile majira baadaye baadaye tutakwenda katika viwanja vya Mwahangila City, ambapo kule leo pia kunakuwa na tukio kubwa la malkia wa muziki wa gospel Tanzania, Malkia Rose Mwando anakuwa katika stage moja na mwanadada Kristina Shushu. Pia tutakuletea kila kitu sababu hapa viwanja vya leaders tunaanza kama ifuatavyo. Mimi ni sharp shooter wako kwa kamera hii kwa Abubakar, karibu sana, endelea kwa nasi kuona nini ambacho kiko ndani ya uwanja hivi. Kusimama jukwaani na kuwafanya watu waelewe ninachokifanya, ni lazima uonyeshe juhudi za ziada, lakini uonyeshe kwamba Mungu amekuita, haufanyi ufanyi masiala au ufanyi mazingaombwe maonyesho. Kwa ni lazima ufanye kwa nguvu zako, kwa sababu Biblia inasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Yes. Mwahangila akiwepo mmoja hapo. Ndio. Hebu niambie, kwenye huduma kama hii unapokuja kutoa huduma, kitu gani ambacho kikosekana ama usipokiona unaweza kusema kwamba da, leo pale mimi sikutoa huduma kabisa, leo nilikuwa chini ya uwezo wangu? Wasipokuepo watu hata wawili watatu, mimi nitaona sijatoa huduma. Lakini wakiwepo watu hata watano kumi, kwa sababu hao ndio watu Mungu ambao anawahitaji, na Mungu anasema katikati ya wawili watatu yeye yupo katikati. Kwa hiyo wakiwepo watu wawili watatu, mimi ninahudumu kwa nguvu na ninaona kuna watu wanauhitaji. Lakini wasipokuepo watu, huwa navunjika moyo kwamba hakuna watu ambao nimewasema nimewasemea habari za Mungu wakaamini Kristo. Yeah. Leo ni siku ya Pasaka. Ukiachana na show ya leo hapa, lakini tunafahamu vizuri tu mama yetu Rose Mwando pamoja na Kristina Shusho pia wana show yao pale Mlimani City. Hebu niambie kule pia tutakuepo sisi? Na wakati hapana, kule ni kama tumegawana, kwa sababu waimbaji tuko wengi na waimbaji tuko wachache, lakini wahitaji wanaotaka kuhudumiwa wako wengi. Kwa hiyo ili kila mtu aweze kupata kile ambacho kinatakikana kupewa, tumeamua kutenganisha au kugawanyisha matamasha Mlimani City, kuwe na tamasha la injili kama hili, lakini hapa leaders kuwe na tamasha la injili kama hili, lakini lengo letu ni moja, la kutangaza ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo, watu wamjue Kristo, watu watoke gizani waje nuruni. Lakini mama umezungumza naye kuhusiana show yake leo, yeye alikucheki kwamba bwana labda alikupa mwaliko pengine na vitu kama hivyo, ama ilikuwa kimya moja kwa moja? Waimbaji wa tunawasiliana, wakati wamenipigia walikuta mimi tayari nimeshapokea mwaliko wa Msama promotion, kwa hiyo imekuwa ni kama haiwezekani kwenda kule, basi nimewaiwa na hawa. Lakini nimejiuliza, unajua balaa lako lilikuwa nzuri, unajua brother balaa lako ni zito, sasa inakuwaje kwenye show ya mama brother anakufa? Hapana, yani kama tukiwa wote kule alafu huku wasipokuepo watu, ina maana huku tutapoteza watu. Lakini sisi nia yetu na lengo letu ni moja, kwamba namna yetu ni ya kumtangaza Kristo na kuhakikisha watu wanaokoka, watu wanarudi kwa Mungu. Kwa hiyo wao wakipiga kule, sisi tukipiga huku, tunawaleta watu pamoja, wanakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Yes. Tuzungumzie kidogo kuhusiana na mwaka 2023. Tuambie kwako, umejipangaje? Umepangaje squad yako? Mimi nimejipanga vizuri. 2023 nasema ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa matendo makuu, ni mwaka wa kurejeshewa vile vilivyopotea kwa miaka mingi. Kwa hiyo mimi nimejipanga kwa namna kubwa sana ya kuhakikisha mziki wa injili unapanda ngazi nyingine, huduma yangu inapanda ngazi nyingine. Kama nilivyosema kwamba siwezi kufanya chini ya kiwango, kwa sababu ninamjua ninayemtumikia. Kwa hiyo 2023 nimeandaa vitu vizuri, nimeandaa nyimbo nzuri, nimeandaa jumbe nzuri ambazo hakika atakayezisikiliza kwenye masikio yake hata baki kama vile alivyo, lazima atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Yes. Amna kitu ambacho nakitamani kama siku moja kusikia kutoka kwa moja kati ya wasanii wa gospel wenye majina makubwa kama Christopher Mwahangila, kwamba na mimi sasa namiliki label, yani sasa natengeneza vijana na mimi sasa ambao okay fine nitakuwa napambana nao kama tunavyoona katika games za kidunia na vitu kama hivyo. Hili unalizungumziaje kwako? Mipango ipo? Ya mipango kama hiyo, kwa sababu jambo la kuibua vipawa vingine, kuwasimamisha watu wengine wazidi kumtangaza Kristo ni jambo la kimungu, lakini kwa upande wangu mimi naweza nikasema hilo jambo nimekuwa na maono nalo muda mrefu sana, kutengeneza lebo ya kwangu na kuhakikisha watu wengi wanazaliwa kupitia mimi, lakini sijatengeneza lebo mpaka sasa, ila wapo watu ambao wameinuka
kupitia mgongo wa Christopher Mwahangila na wanahubiri injili kwa nyimbo za wanahubiri injili kwa kupitia nyimbo za injili wapo nyuma na mimi najivunia kwa naweza nikasema rebo ni mpango ambao uko moyoni mwangu. Yes. Kolabo za kizanje ya Tanzania wenzako wanapasua sasa tunaona watu wanakuja wanafanya makazi na wageni. Kwako iko vipi bro? Ah bado sijafungua mlango wa kufanya kolabo nje. Sitaki kusema kwamba mimi nahitaji kwenda kuomba kufanya kolabo nje. Mimi ninatamani mtu wa nje aje Tanzania afanye kolabo na Christopher Mwahangila itakuwa na utukufu zaidi, lakini pia ikitokea mtu nimebarikiwa naye mlango ukifunguka basi nitafanya kolabo, lakini kwa sasa bado ninasimama mimi mwenyewe. Yes. Kuna mtu anamke kule na familia saizi anajiuliza kwamba ah mimi natamani kuwa na maisha kama Christopher Mwahangila anapoishi na familia yake, pingine labda anapoishi na mke wake. Natamani kujua ta maisha anapoishi na mke wake akiingia labda nyumbani kwake, salamu ya kwanza kumsalimia mke wake huwa anamsalimiaje ili na mimi nijifunze familia yangu ya bora kama yake. Mimi nikiingia nyumbani kwangu ni shangwe sana kwa sababu anajua baba amekuja. Umeingia za kwa mfano pop. Yeah, mtumishi amekuja. Nina mke wangu tunapokeana kwa mabusu na mashamshamu kwa sababu nimerudi. Kama nisingerudi asingekaa na furaha. Kwa hiyo watoto wangu, mke wangu, familia yangu kwa ujumla wanaonizunguka, ninapoingia nyumbani wananipokea vizuri na mimi nawapokea vizuri kwa sababu najua hao ndio nguvu yangu. Yes. Nikutakie kazi njema na majukumu mema pia. Asante sana, Mungu awabariki, pia niwatakie kazi njema na majukumu mema. Asante sana. Wakamwaga maji mara ya kwanza. Wakamwaga maji mara ya pili. Wakamwaga maji mara ya tatu. Elia akaanza kumwita Mungu. Mimi ninaitwa Christopher Mwahangila, unatazama Swahili Gospel TV. Mbarikiwe na Bwana.